kama nyumba ya serikali ndo tunafanyiwa hivi na wengine si watachinjwa hata ndani. Tunashangaa na serikali ya sahi. Watu wengi sana wanatoa machozi yao sababu ya serikali hii. Sasa tunashangaa mwelekeo wao ni gani, na walisema wanasaidia mama mboga ama mtu wa boda. Tunashangaa sisi wenyewe tumeshindwa hata mahali pa kwenda. Sasa tunasema jina naitwa Beatrice Samondi. Mimi ni mkazi wa National Housing miaka 21. Sasa sisi kutoka last year tumesha kuwa tukipelekwa mbio sana na National Housing kuwa tutoke hapa mara moja. Tunaambiwa sisi wenyewe kama tutaki kwenda kwa nyumba 15,000 tutoke hapa. Na mahali wanataka kutupeleka sisi wenyewe tujui, manake waambo hiyo 15,000 we mwenye uja kuwa qualify kwenda huko. Na sisi wenyewe pia tuwezi kulipa hiyo 15,000. Sasa tulikuwako tunawaambia afadhali watafute suluhisho vile tunaweza kufanya. Lakini sasa wamesema kama tumekataa kutoka hapa wataangusha nyumba zetu chini. Liwalo na liwe wataangusha nyumba zetu chini. Ambao kuna senior security ametoka Nairobi anasema yeye harudi Nairobi mpaka angushe nyumba zetu zote chini. Sasa tunashindwa sisi tulimkosea nini, na tunashindwa yeye yuko nyuma ya nani? Kwa nini atufanyie hizi zote? Na yuko na chuki na sisi kwa nini? Na sisi wenyewe tunakaa kwa nyumba za serikali. Na tunajua nyumba za serikali kuna wakati walisema mtu akikaa miaka 10 nyumba atachukua ni yake, atauziwa ni yake. Sasa tunashangaa sisi tumekaa miaka mingi bado tuathreteniwa hivyo hivyo. Bado tunaambiwa tutoke kwa hii nyumba ya serikali. Kama nyumba ya serikali ndo tunafanyiwa hivi na wengine si watachinjwa hata ndani. Tunashangaa na serikali ya sahi. Watu wengi sana wanatoa machozi yao sababu ya serikali hii. Sasa tunashangaa mwelekeo wao ni gani, na walisema wanasaidia mama mboga ama mtu wa boda. Tunashangaa sisi wenyewe tumeshindwa hata mahali pa kwenda. Sasa tunasema sana kuwa tunashukuru sana mheshimiwa wetu Omar Mwinyi amejaribu sana. Amejaribu kuwa na sisi, lakini hapa ni kama mtu yuko nyuma ya hii mjengo. Hii mjengo ni kama imechukuliwa na mtu private. Sasa ndio maana nasukuma hati ni affordable house. Hapa hakuna cha affordable house, ni mtu private amenunua hapa. Sasa anatumia pesa, sisi wenyewe tuna pesa, anatumia pesa tutolewe hapa. Sisi ni wasiojiweza, tuwezi chochote. Sasa tunaomba serikali ya juu itusaidie na ingilie kati. Ni hayo tu.